me welcome the one and only Buddy S. DJ. Buddy Kitu, Buddy S. Kikujaga, Buddy S. Karibu. Yeah. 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 Buddy S. Noma, noma, yeah. But yes, Karibia. Kama utuambia kuhusu ngoma noma ni aje? Sana. Ehe. Yeah. And so noma yeah. Tuambie hiyo ngoma iko inspired by what? Noma is all about. Ehe. Benye sezi ishi bila sa God. Ehe. Na ni mostly hapo ndani. Ehe. Kwa nasema benye sezi ishi ne juu yeye ndio akona nguvu yote. And you want to pay why ya kuishi. Yeah. Diposa tukua hapa siku ya leo. Yeah. Yeah. And so in short, tunamaanisha, it is possible to spread gospel through rap. Yeah. Because wase wengi huku inje wanaona like, rap si inaka secular hivi, unaweza sema aje kuhusu hiyo story. Hiyo. Uh-huh. Hiyo ina depend on the music is all about the way of expressing yourself. Mm-hmm. Unaona. So you can express yourself in any type of beat. Yeah. Unaweza imba na hip hop ama bongo. Mm-hmm. As long pia unajua nini unaimba. Yeah.
Wow, nakwambia noma noma ni noma. And so ambia wasio utakupata aje pale kwa social media? Oh, kwa social media. Yeah, man. Utani kwa Facebook utanipata Badies Music. Mm-hmm. Kwa YouTube pale bado utapata ngoma zangu kibao huko. Site tu Badies Music. Kila mahali tu site Badies Music, Instagram, wapi Badies Music. Yeah. Badies Music, asante sana. Endelea kuangusha hizo bars, ndio? Afiti. Shukran sana. Apo. Nakwambia leo, shukran sana Badies.